Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wachoni wote kuwakaribisha nyote hapa kwetu nyumbani kwa hafla hii ya kutawaza kwangu kama mwenyekiti wa Chonyi Council of Elders. Katika historia hii ni utawazo wa sita katika uwezo katika uongozi wa jamii yetu tukufu ya Wachoni. Na pia nataka niwashukuru bwana DCC na kamati yake ambayo kwa kusimamia uchaguzi wetu kwa usawa na haki mpaka mwisho. Bila ninyi hatungekuwa hapa kama jamii. Kwa unyenyekevu nakubali kubeba majukumu yangu, majukumu yanayoambatana na ofisi hii ya wenyekiti wa SC kutimiza malengo na azma ya Wachoni kwa mujibu wa katiba inayounda Chonyi Council of Elders. Naahidi kuwa na sera za wazi kwa Wachoni wote na pia Mijikenda wengine wote wa kaunti na wa kitaifa ili kuleta mwamko mpya na maendeleo kwa jamii. Naahidi kushirikiana na viongozi wetu wa kidini, kisiasa, kielimu, kiuchumi, washikadau wote ili kuhakikisha tunasonga mbele kama taifa la Wachoni. Hatutungi sasa twaiga wenzetu. Waluya ni mila. Wana kabila zao Maragoli, sijui nani wote. Kwa hivyo tuliofanya hapa ndio tutaleta umoja wetu wa Mijikenda sawa sawa na Kenya na dunia itatambua kwa Mijikenda wapo. Mijikenda wapo. Wadigo walifanya mkutano wao kama huu mwaka jana tarehe 28. Wakanichagua pia akanipa cheo. Mwenzangu aitwa Profesa Benoit Gambera. Gambera. Sisi Mijikenda tu moja. Na kuvile umoja wetu umeidhirika, tuwaomba ndugu zetu wa Giriama wafanye kama hivi sisi. Tufanya wenzetu wa Chonyi na sisi Wadigo. Ndugu zetu wa Duruma. Ndugu zetu wa Rabai. Ndugu zetu wa Kambe. Ndugu zetu wa Viana. Ndugu zetu wa Rie. Ndugu zetu wa Kauma. Sisi sote ni Mijikenda. Tafadhali fanyeni hivi tujue umoja wetu waja vipi na kwa hali gani, na tutatarajia tupate share ya serikali yetu, si mawaziri tu, share ya watu wote hata kwenye serikali sawa sawa na wenzetu. Tumechukuliwa kama kabila moja, na hiyo ni mila, si kabila. Hatusemi ni ukabila, tunasema ni mila, na mila zetu lazima zikuzwe, na Mwenyezi Mungu atupe nguvu tukuze mila zetu, ndio tutaleta umoja kueleweka hapa Kenya. Na furaha yangu mheshimiwa gavana ni kuona mwanangu Mwangani, zambama mimi Mwangani, mimi ametawazwa hapa kama chairman. Tunaloomba yale malengo manane, the 8th objective za council hii iweze kutimizwa. Viongozi mko hapa, niwapongeze wale viongozi waanzilishi wakiongozwa na Bishop Lewa pale. Tuone ni vipi nguvu zote za kielimu, za kiuchumi, za maendeleo ndani ya council hii mmeenda kuongoza ndani ya Chonyi. Mimi nitasema machache. Chairman Mheshimiwa Mwangala Rafael, nimetumwa mimi nikuwa mazishi kule Mitangoni. Mambo ya ardhi na mipaka, mimi walinituma kule, nilianza kule. Ardhi na mipaka ambapo Mheshimiwa Kenchonga yuko hapa. Administrative boundaries na political boundaries ziko tofauti. Pale Ngombeni pale, wale wakaomba walionizungumzia pale wakasema ni baa. Ile shule ya Vyambani wakanambia ni kwao. Lakini kuna utata wa tangu kitambo. Council hii tafadhali, tupeni mwelekeo ndio tuweze kujua. Gavana uko hapa. Ofisi yako ya ardhi iko. DCC uko hapa. ACC uko hapa. Tuone ni vipi ile mipaka ya administrative iko tofauti na ile mipaka ya kisiasa ili tuweze kupata amani. Ni kwamba sisi kama Wachoni pia tuko na mahitaji yetu. Na mahitaji yetu yote yanaweza kufanywa ikiwa tutakuwa kitu kimoja, tutafanya kazi pamoja na tutashirikiana
kama wajumbe wa Kilifi hapa ndani ya Kilifi County. Na ikiwa sisi ni lazima tusikizwe katika serikali, ni lazima tuwe na msimamo. Na msimamo si rahisi. Msimamo ni kitu kigumu sana. Na mimi kama tulivyokuwa tumeketi na hawa ndugu zangu tukaketi kama wabunge wa hapa kwani, hususan wabunge wa Kilifi, nataka kuwashukuru sana hawa ndugu zangu. Tumekuwa tukitembea njia moja. Nataka kusema kwamba hivi sasa kila tukiangalia mbele tunaongea na sauti moja, na nina matumaini makubwa sana kwamba hii nchi yetu ya huku pwani tunayo nafasi ya kuendelea. Millennial, kuna Gen Z na kuna hawa Alpha. Kuwe na intergenerational dialogue ili tamaduni hii iendelezwe na hizi generation zote, ili hata na wao wakisimama katika nafasi zao. Manake hata katika mashule sasa hivi wameanzishwa mambo ya uongozi, wasisahau walikotoka. Mijikenda, tusisahau tulikotoka. Lazima tushikilie desturi zetu na tuendeleze uongozi wetu. Tumesikia wale waliokuwa katika bunge enzi hizo, Mheshimiwa Mtanaleo hapa, na hata wakati huo Mzee Shibule wa Tsuma akiwa katika bunge. Kwa hivyo tuendeleze ili tuweze kusimamia ukweli, mnazi wetu, korosho zetu. Na sasa sisi ni watu wa matunda. Wacha yale yaliomo ndani ya Kilifi tuyazungumzie, ndani ya pwani tuyazungumzie. Tuna bahari, tunafanya mambo gani ya kiuchumi sisi kama Mijikenda? Mbali na culture zetu, tuangalie tutawekezaje, ama wawekezaji wanapokuja watakuja kupata nini hapa ndani ya pwani. Kuna rasilimali nyingi, madini yako mengi, tuna bahari, tuna culture, tuna mambo mengi ambayo tukiketi katika round table, hakika utajiri mkubwa ndani ya Kenya unapatikana hapa kwetu pwani. Mheshimiwa Ken Chonga, mbunge wa kaunti ya Kilifi, Mama Mbeyu, deputy wangu ambaye ametoka hapa sasa hivi, na viongozi wote ambao wako hapa wa kaunti yetu ya Kilifi ambao mmeonyeshwa hapa na wengine ambao hawakupanda hapa juu. Fuzerero kwa sababu ya sherehe ya Mtumia Mwangala aliendesha manimusha wa Achonyi Council of Elders. Na yeye ameanza kazi chapchap na bidii sana. Mzee Mwangala na Achonyi Council, nilikuwa mkutano na hao wiki moja iliyopita ili kupanga vile ofisi yake mpya na ofisi ya county itafanya kazi. Na nafurahi kwa lare roads za kufuzilea chini ya siku nane hakufika na kikao na chairman na council ya pako. Lakini anakuambia hata hawa watafanya council, kwa sababu tumekubaliana tuwe na council zote tisa za Mijikenda kama alivyosema Mheshimiwa Makwere. Tukae pamoja, tuwe kitu kimoja, ili tushikane tupange maisha ya watu wetu. Kwa hivyo tumekuja Chonyi leo kwa sababu ya hii sherehe ya Mzee Mwangala. Pongezi sana Mzee Mwangala, mzee Tanguru. Pongezi kwa kuchaguliwa mwenyekiti. Sina shaka kwamba utaendesha gurudumu hii ya Achonyi Council of Elders tukishirikiana na ofisi yangu na ofisi za mbunge, ma MCA na kila mtu, ili tulete maendeleo katika sehemu hii ya Chonyi na pia Kilifi County kwa jumla.